Leo ni siku kubwa sana pale Islamabad nchini Pakistan, ambapo mazungumzo makubwa kabisa ya amani kati ya Irani pamoja na Marekani yanafanyika, na mazungumzo hayo yanaongozwa na Pakistan akiwa ni mwenyeji ambaye ameandaa mazungumzo hayo. Pia yataongozwa na waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharifu ambaye ataongoza mikutano hiyo siku ya hii leo, ambapo Shehbaz Sharifu ataungana na waziri wa mambo ya nje Ishaq Dar pamoja na mkuu wa jeshi Asim Munir ambaye ndiye kiongozi mwenye nguvu zaidi wa usalama nchini humo Pakistan. Kwa upande wa Marekani itakuwa na makamu wa rais JD Vance, lakini Jared Kushner mkwe wa Donald Trump pamoja na mjumbe maalum Steve Witkoff ambaye aliongoza mazungumzo ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano. Lakini pia kwa upande wa Iran, ujumbe wao utajumuisha spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf, lakini pia waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi aliyeshiriki katika mazungumzo ya awali ya nyuklia, lakini pia atakuwepo na Mohammad Bagher Zolhadri kutoka Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Irani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yatakwenda kujadiliwa, tujikumbushe kidogo kwamba Marekani iliweza kutoa mpango wake wenye vipengele 15 ambao haujachapishwa, lakini ripoti za vyombo mbalimbali vya habari zinasema mpango huo unajumuisha kutoimarisha uranium, yani uranium enrichment. Jambo lingine ni ukomo wa akiba ya makombora ya Iran, lakini pia jambo lingine ni kukomesha msaada wa vikundi vya kikanda. Hapa tunazungumzia wale wanamgambo kama Hezbollah, Hamas, lakini Wahuthi kutoka pale nchini Yemen na vikundi vingine vya wanamgambo kutoka pale Iraq. Lakini jambo lingine ni uhuru wa upitishaji vyombo vya majini katika mlango wa Hormuz. Sasa hii ndio sehemu ambayo inatarajiwa kuwa muhimu sana, kwa sababu sasa hivi kuna blockage ya upitishwaji wa meli katika mfereji wa Hormuz, ambapo Irani imeshikilia mfereji huo. Moja kati ya sehemu ambayo itakwenda kuwa ndefu katika mazungumzo ni hii ya mfereji wa Hormuz, ambapo Marekani inataka uhuru wa upitishwaji wa mfereji huo. Haitamani kabisa meli zote zinazopita hapo ziweze kulipishwa, bali wanataka uhuru wa upitishwaji wa meli hizo. Lakini pia Marekani itaondoa vikwazo kama malipo ya hatua hizo, kwamba yote yakitimia basi Marekani itaweza kumuondolea vikwazo Irani kimataifa na biashara zake zitakwenda kama kawaida, na pia ushirikishwaji wa shughuli za kimataifa utakuwa wa 100% usiokuwa na vipengele vyovyote vya kupingwa. Lakini vyombo mbalimbali vya habari vya serikali ya Iran vimeeleza mpango wa Iran wenye vipengele 10 ambao unajumuisha fidia kwa waathirika wa vita, lakini kuondolewa kwa vikwazo vyote, lakini pia itifaki mpya katika mfereji wa Hormuz. Iran inataka kuweza kutengeneza itifaki mpya kwamba mfereji huo utanufaisha nchi mbili ambazo zina umiliki mfereji huo, ambazo ni Oman pamoja na Irani. Lakini pia ni kukomesha mashambulizi dhidi ya vikundi vya kikanda vyenye ushirika na Iran, yani hapa Hezbollah isishambuliwe, Wahuthi wasishambuliwe, akilenga zaidi Israel. Lakini pia ni kufungwa kwa kambi za Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Marekani inatajwa kwamba imekuwa ikichochea vurugu katika ukanda wa Mashariki ya Kati, hivyo Iran inataka kambi zote za Marekani katika ukanda huo ziweze kufungwa. Lakini jambo lingine ni haki ya kuimarisha uranium. Iran inataka haki ya kuweza kurutubisha uranium zake, na imekuwa ikieleza kwamba inazitumia katika mambo ya uzalishaji wa nishati ya umeme, lakini pia na kutengeneza dawa. Hawalengi kutengeneza silaha za nyuklia. Lakini jambo lingine ni dhamana za usalama, kwamba Irani haitashambuliwa tena. Irani inataka kutengeneza mpango kwamba Marekani na Israel hazitakuja kushambulia tena Irani kwa hivi sasa. Ndio maana mipango hii imeweza kuwekwa kwa msisitizo mkubwa sana. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi ni kuombe uendelee kuwa nasi wakati wote. Tutakujuza yote yatakayojiri huko Islamabad nchini Pakistan. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.